Nehemia hakutengwa kando kama nabi wala kuhani, lakini Mungu alimtumia katika kufanya kazi yake. Uaminifu wake haukutegemea cheo chake. Mungu ataruhusu kazi yake kukoma kamwe, hata kukiwepo na upungufu. Atawapa Roho wake Mtakatifu, atawapa kama mafuta tena, watajibu Mungu nipo nitume. Uaminifu wake haukutegemea cheo chake. Mungu ataruhusu kazi yake kukoma kamwe, hata kukiwepo na upungufu. Atawapa Roho wake Mtakatifu, atawapa kama mafuta tena, watajibu Mungu nipo nitume. Nehemia alichaguliwa na Bwana kwa sababu alikubali kutumika. Shetani alijaribu kumgeuza akili, lakini alisimama, alinyenyekea machoni pa Mungu, akapewa utukufu na Bwana Mungu. Kama Danieli Babiloni, alitumika na Bwana. Nehemia alichaguliwa na Bwana kwa sababu alikubali kutumika. Shetani alijaribu kumgeuza akili, lakini alisimama, alinyenyekea machoni pa Mungu, akapewa utukufu na Bwana Mungu. Kama Danieli Babiloni, alitumika na Bwana. Sehemu yako katika jamii haitafanya Mungu akose kukutumia. Anahitaji uaminifu na unyenyekevu wako, ili akutie mkono wake. Jenga imani imara kwake, usiangalie kando kando. Roho Mtakatifu atakuongoza hadi mwisho. Sehemu yako katika jamii haitafanya Mungu akose kukutumia. Anahitaji uaminifu na unyenyekevu wako, ili akutie mkono wake. Jenga imani imara kwake, usiangalie kando kando. Roho Mtakatifu atakuongoza hadi mwisho. Nehemia alichaguliwa kwa sababu alikubali kutumika. Shetani alijaribu kumgeuza akili, lakini alisimama, alinyenyekea machoni pa Mungu, akapewa utukufu na Bwana. Bwana Yesu, kama Danieli Babiloni, alitumika na Bwana. Nehemia alichaguliwa na Bwana kwa sababu alikubali kutumika. Shetani alijaribu kumgeuza akili, lakini alisimama imara, alinyenyekea machoni pa Mungu, akapewa utukufu na Bwana Mungu. Kama Danieli Babiloni, alitumika na Bwana. Nehemia alichaguliwa na Bwana kwa sababu alikubali kutumika. Shetani alijaribu kumgeuza akili, lakini alisimama, alinyenyekea machoni pa Mungu, akapewa utukufu na Bwana Mungu. Kama Danieli Babiloni, alitumika na Bwana. Nehemia alichaguliwa na Bwana kwa sababu alikubali kutumika. Shetani alijaribu kumgeuza akili, lakini alisimama, alinyenyekea machoni pa Mungu, akapewa utukufu na Bwana Mungu. Kama Danieli Babiloni, alitumika na Bwana.